Tumekuwa leo Jumamosi shughuli ya kukagua barabara ambazo tunafanya ukarabati katika wodi hii ya Igwamiti. Tumetembea kuangalia kilomita takriban 46 ambazo tumeweka maram na zaidi ya kilomita 70 ambazo tumeweza kufanya grading kwa msimu wa miezi miwili mitatu hivi, tukitumia equipment ambazo ni za leasing za county ya Laikipia. Imeridhisha kwa sababu tumetembea mahali kwingi, tukakutana na wakulima katika mashamba zao wakiendelea na shughuli zao, na wamefurahia kwamba tunaendelea kukarabati hizo barabara. Hatukumaliza zote, manake masaa yameisha. Tutapata nafasi zingine na pia tutawaalika kusudi mshuhudie hizo barabara. Ujenzi ama ukarabati wa barabara na miundo msingi mingine ni kazi yetu kama serikali, na tutaiendelea kuifanya. Nasi twakusihi wewe kama Mkenya, kama mwana Laikipia, wakati tunaendelea na kazi hizo za kuimarisha miundo msingi, nawe pia tukusihi uweke bidii katika kuimarisha ukulima wako. Tumefurahia eneo pale ambapo tunaita Mukuruini, hapa karibu na sehemu ya Kite ama ukipenda Mudengera, ambapo tumemalizia safari yetu tukakuta wakulima pale wakilima kunyunyizia maji mimea, na wamepanda nyanya, wamepanda tree tomato na fruits zingine, na unaona kwamba wanafanya kazi nzuri. Na ndio sababu nasi lazima tuhakikishe kwamba tunaimarisha barabara zao na miundo msingi mingine. County mzima, county nzima tunalenga zaidi ya kilomita 1,000 kwa kila mwaka. Kilomita 1,000 kwa kila mwaka. Na tunatumia takriban 1,300 mpaka 1,400 kuweka maramu katika kilomita moja. Ni takriban 300 mpaka 4,000 kwa sababu inalingana na sehemu ambayo unafanya ukarabati, inalingana kwa mfano unahitaji culvert gapi, lakini kwa ujumla inatumia hela ya aina hiyo. Kwa kila mwaka kilomita 1,000 ambaye ndio kwa mfano mwaka huu kwa miezi kama 4 hivi mitano, umeona kwa kila wodi tumefanya zaidi ya kilomita 40, na wodi hii ya Igwamiti tumefanya mpaka takriban leo kilomita 46 tumefanya maram, na kwengineko na pia tumefanya grading zaidi ya kilomita 70 na vile vile katika wodi zingine. Tuseme kwanza sababu kubwa tunatumia leasing ni kwa sababu hizi equipment ziko available 98% of the time. Bora tuwe na mafuta na wafanyikazi wetu waweze kuendeleza shughuli hiyo. La pili, tukitengeneza sisi tunatengeneza na utaratibu fulani, tukilenga quality fulani. Mwana kandarasi lazima atafute profit yake. Kwa hivyo tukifanya sisi wenyewe, sisi ni serikali, hatufanyi juhudi tupate profit. Kwa hivyo ndio unaona ni takriban 1,400 kwa kilomita moja, kwa sababu ya zile taratibu ambazo tunazitumia, na inasaidia sana kusudi hela, kwa sababu hela zetu ni chache, inatusaidia kuhakikisha kwamba tunafikia wananchi wengi. Of course bado tuwapatiana kandarasi, manake network ni zaidi ya kilomita 7,000 ya Laikipia. Hata tukifanya 1,000 kwa kila mwaka itachukua zaidi ya miaka 7 kumaliza yote. Kwa hivyo nusu
wanakandarasi. Nusu ingine sisi wenyewe kama idara ya serikali tunafanya. Na naitwa Charles Mwaniki, mimi mkulima hapa Mukuruini, mkazi. Na tunashukuru sana kwa sababu governor ametufanyia kazi kubwa kupitia MCA. Akakuja akatutengenezea hii barabara. Na huyu engineer ni rafiki yangu, yeye kwanza ndio nilijua kwanza wakati aliingia hapa. Na wakatufanyia kazi mzuri sana. Na tunashukuru, tunashukuru sana kwa sababu sasa tunaweza kutoa vitu yetu yende kwa barabara, yende mpaka market. Kama hizi matunda zinatoka, zingine zinauza Nyahururu, zingine zinaenda mpaka Nairobi. Kwa hivyo tunashukuru kazi imefanyika. Kitambo mlikuwa mnafanya nini? Ilikuwa barabara mbaya. Mpaka siku nyingine watu tukafanya maandamano kidogo huko, tukaona hakuna kitu inatokea, tukaona dialogue ni kitu mzuri. Ndio sasa wakati huu mzee alikuja tukaongea naye, akatulimia barabara. Na tunashukuru kwa hiyo. Sasa area imefunguka. Hata bei ya mashamba inaanza kwenda juu kidogo sasa. Sababu barabara zinafunguka. Kilimo ni mzuri, mahindi hapa ni mzuri. Hii mashamba ijazeeka sana hata. Na kapolea kidogo tu. Nafuna mahindi ngulia 30, 25. Na ni kuzuri. Ni kuzuri. Ni kuzuri kabisa. Sasa tunaomba labda Mungu atusaidie watuletee stima. Na maji, nasikia maji imechimbwa pale, wamefanya drilling pale kwa mlima. Sasa ni kuiteremsha. Kwanza majina yangu ni Pastor Eskon la makanisa la El Bethel. Hapa mimi ni mkaaji hapa, kwangu ni hapo mbele, mahali gari la kwanza linasimama. Nikianzisha hapa, hapa ni sehemu tulikuja tukanunua kwa pesa zetu, kwa kulima hii shamba, unalipa mwenyewe kidogo kidogo. Tukaenda namna hiyo mpaka tukajimudu kuweza kulima shamba. Kitu ya pili ambayo ilikuwa ya kwanza ilikuwa imetusumbua ni barabara. Na tunashukuru sana serikali ya kaunti ya Laikipia kwa maana imetengeneza hii barabara. Ilikuwa chinda sana. Tulikuwa tunasafirisha nyanya juu ya ile ngambo na lazima uwe na vijana. Na ndio unaona iliadhiri watu wengi sana kulima kwa bidii kwa sababu gharama ya kusafirisha ilikuwa ghali sana. Sasa ikatuchinda sana. Lakini sasa wakati barabara imetengenezwa ni safi, lakini kuna chinda moja iko kwa hii barabara. Inahitaji mara ndio iweze kufikia mpaka pale Mudengera. Na tunashukuru serikali kwa yale amefanya.